What do you say? What do you? Ile gari hata mlevi akikuona usiku anazadani uko ndani ya mkate. Ile gari ndogo hivi, ile ni gari bwana. Unajua gari? Gari ya nyata ukipandisha kioo ni kama una start kisiagi Bungoma. Ile ni gari bwana unaniambia. Gari ya nyata bolga inaweza simamisha igeanguze chini. Injini ina huruma kama stove yenye ina kitambe moja. Ile ni gari ama ile ni generator bwana? Kama yeye ni mwanaume akuje kama aone machine BMW bwana. F10 engine N20. Ma BMW, akuje kama yeye ni mwanaume bwana. Mimi siwezi kuwa na haraka ya kununua gari, bora gari. Ile ni gari bwana. Kitu inakaa hivi. Ai hata akinipatia lift siwezi. Yeri nipande pikipiki, nisukume viba. Wenda huko bwana, enda peleka mdomo huko. Kama yeye ni mwanaume akuje kama achukue BMW. Engine, gari machine, German machine bwana. Unaniambia hapa ile ni gari? Kufa na maskini. Kwa nini bwana? Ndio ananiletea mdomo hapa na mimi niko kibarua bwana. Fanya haraka wale klaima nakuja. Tafadhali mdozi wacha kunipeleka haraka bwana. Hii ni German machine inapelekwa polepole. Ukinipeleka haraka utafanya injini no. Polepole tu. Sasa hii ni digital bwana. Yeah. Unajua hapa kama uko na magari kubwa kubwa bwana nipeleka tu polepole. Hii motion yangu yenye naenda nayo. Niwaache tu niose tu hii gari. Basi wacha gari. Eh. Alafu klaima nakuja. Sisi wanapata pesa. Sawa sawa.